Na nani ati wana... Mimi ninawauliza swali. Kama niliwashinda nikiwa nje ya serikali, saa hii niko chini ya kitanda ya William Ruto, watakuja kuning'oa hapa? Mchezo bwana. Watajua? Ehe, na wajue kwamba hata mimi wanasema tu wamenichorea. Lakini nataka niwaambie wapinzani wangu, kama mnafikiria mnakuja kunizumbua kichwa hapa, hakuna kitu mtanifanyia. Mimi ndio nimewachorea kuwachorea. Mtajua mchui. 2027